Ualimu kazi ya Kristo. Ndiyo, ni ualimu kazi ya Kristo. Umoja wa walimu wa Katoliki Jimbo Kuu Arusha UCTAA wataadhimisha na kusherekea siku kuu ya somo wa walimu. Mashahidi wa Uganda, tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2022. Maadhimisho hayo yatafanyika katika parokia ya Mtakatifu Yakobo Mtume Moshono. Muda kuanzia saa 3:30 asubuhi. Maadhimisho yataambatana na misa takatifu itakayoongozwa na mwashamu Askofu Mkuu Isaac Amani, askofu wa Jimbo Kuu Arusha. Kwenye misa hiyo kutakuwa na utoaji wa vipaji maalumu kama shukrani ya kazi, na walimu wote wastaafu watapata baraka maalumu. Baada ya misa kutakuwa na tafrija nzuri sana. Walimu wote tunahimizwa kuwahi na tuvae sare za UCTAA. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0784 83 50 07. Wote mnakaribishwa.